Assalamu alaikum, karibuni tena katika channel yetu pendwa mapishi ya Khaira Bites, na leo tutaletea upishi wa kupika biskuti za unga semolina pamoja na karanga. Na ni pishi ambalo ni rahisi kupika na halichukui muda wala halina gharama. Gharama yake ni nafuu. Na kwa kwanza tutakuwa na viungo vyetu ambavyo tutakuwa navyo. Tutakuwa na unga semolina, ule unga machenga ule. Unapatikana maduka makubwa vyakula ama supermarket. Tutakuwa na unga wa ngano. Na vipimo nitawekea katika description box kule. Tutakuwa na karanga zilizosagwa, unaweza kutumia zikawa za unga, mimi nimefanya za machenga. Tutakuwa na corn starch ya mahindi pamoja na hiliki. Tutakuwa na nuts za rangi, unaweza kutumia pistachio ama nuts yoyote ile, lozi yoyote ile ulikuwa nayo. Mimi nimetia nuts zangu hizo rangi, nimefanya hivyo. Tutakuwa na sukari. Tutakuwa na siagi iliyoyayushwa na vipimo nitawekea kule. Tutakuwa na baking powder, tutakuwa na cocoa powder, na hiyo ndo starch niliyotumia, na hiyo ndo semolina niliyotumia pamoja na yai. Na kwa kwanza tutatia viungo vyetu vyote vikavu katika unga wetu ule wa semolina na kuchanganya vizuri mpaka kuchanganyika. Tutatia baking powder, tutatia sukari na kila kitu. Kisha baada ya hapo tutatia yai letu moja na tutalichanganya mpaka kupotea katika ule unga. Kisha tutatia ile siagi yetu iliyoyeyushwa na kuanza kukanda mpaka kufikia hatua hiyo. Na unga wetu ushakuwa mzuri, mchanganyiko wetu. Kisha mimi nikagawa mawili, moja nitakufanya chocolate, hiyo unga wa kokoa katia vijiko viwili kwa sababu nitaka ule chungu kidogo, lakini unaweza kufanya kijiko kimoja. Na tutakanda mpaka kufikia hatua hiyo. Baada hapo nitaanza kukata kutengeneza shape zetu. Nikatengeneza viduara kisha nikatia vishimo kwa ajili ya kuweka nuts. Nikatengeneza kama hivyo, nikaweka katika baking tray, nikapamba kama hivyo, kisha nikachoma kwenye oven langu. Vile unaweza kuchoma kwa mkaa, vyovyote vile uwezavyo. Na baada ya kuchoma nikarudia tena kwa ule mchanganyiko mweupe ambao sikutia kokoa, navyo nikachoma mpaka zikawa sawa katika kuiva. Na hizo ndo biskuti zetu tayari, zipo tayari kuliwa. Lakini mimi huwa nafanya hivi, huwa napenda kula siku ya pili, zinapendeza zaidi. Na mara nyingine huwa naweka kwenye fridge kwa ajili ya kupata ule ubaridi vile mwenyewe unavyopenda. Nzuri sana kwa kunywa na chai na juisi, chochote kile. Na asanteni sana kwa kuangalia video yetu ya leo. Msiache kusubscribe katika channel yetu, kushare na kucomment, kulike ili muweze kuipa support channel yetu. Na I hope mtajaribu na familia yenu ipate kufaidika. Asanteni sana.